kufuatia ujenzi wa tenki la maji linalojengwa katika kata ya Itete kijiji cha Kilogo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mbunge wa Jimbo la Busokelo amesikitishwa na kusuasua kwa mradi huo ambao umekuwa ukijengwa chini ya kiwango. Pamoja na hayo yote, kilichomhuzunisha zaidi na kumkasilisha ni mifuko ya simenti takribani 100 iliyoganda pasina kutumika, licha ya kuwa ni miongoni mwa rasilimali zilizopo ili kukamilisha ujenzi wa tenki hilo ili maji yaweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo hii 100 alafu hapa 5 alafu kwenye vituo iko 5 na hiyo miganda iko kamili. Kwa kule 5 hapa hapa 5 na hii 100 ni moja na 10. Na moja na 10. Miwili pia imeganda kabisa kama ni 112. Na 112. Yeah. Roa sampo. Nipo. Ah, uko hapa kumbe. Mwenyekiti, fedha za Samia Suluhu Hassan zinaganda kijiji cha Kirugu ambazo zitakiwa zifungiwa wananchi wa Kirugu. Si ndio? Kufuatia sakata hilo, ndugu mheshimiwa waziri, ndugu mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi na mbunge wa jimbo la Busokelo ametaka ufafanuzi kutoka katika ofisi za Ruasa kwamba ni kwa nini mifuko hiyo imeganda na ni kwa nini ujenzi huo hauendelei. Mmeshanunua na mabomba, mmeshatandaza mabomba kwa kati. Mabomba ya kusambazia maji kutoka kwenye intake kuja hapa kwenye tenki. Hapana, kwa awamu hii ya kwanza kwa jinsi nilivyoangalia kwenye reports ilikuwa imeonekana kwamba wajenge vituo 5, wakarabati vituo 8, wajenge tenki na wajenge na intake ili pale. Kwa milioni 100. Yes, kwa target ya mwanzoni. Hawa jamaa hawa nilishamwambia huyu. Tumeanza ziara yetu kwenye kata zingine. Kwamba katika mkoa wa Mbeya wanaokwamika wako pale mkoa wa Mbeya. Nitahakikisha wote wanaondoka katika mkoa huu wa Mbeya. Ili waje wengine, lakini hizo fedha milioni 100. Na nimeshawasiliana na waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Wesley, ili alete timu maalum. Aingia akilini hata kwa mtu yoyote ambaye hata ajenda shule kwamba milioni 100 zimeisha. Sasa hivi naambia milioni 100 zimeisha kwa kujenga rotenki pamoja na kile chanzo na mifuko 110 imeganda. Kwa sababu usimamizi mbovu. Kirugu oye. Kirugu oye. Sasa hii hatutakubali. Na ungekuwa kwenye sekta yangu ya ujenzi moja kwa moja, nimesema ningekuwa nimekuja kuweka ndani. Lakini kwa kuwa wewe ni mgeni, huyu amekuja tujuza mikuta hayo, mapungufu hayo. Na nilikuambia na wewe kwenye mkutano wa kwenye simu kwamba mmeshaniambia Kilungu umeishiwa fedha. Nitumieni ile barua pamoja na meneja wako wa mkoa. Mmeingia chosho mpaka leo. Hayo sasa ni mapungufu yako, sio tena ya wale waliosimamia ule mradi. Na nataka hiyo barua ambao mliomba fedha zingine wizarani. Tangu mmeandika tangu lini hizo fedha? Tangu lini mmeandika hizo fedha? Mliomba ni kwamba zile ziliisha za kwanza, sasa mmeomba zingine. Tangu lini? Nataka nitutumie kwenye simu yako hiyo barua ambayo tumeandika kwa simu. Nitumie kwenye WhatsApp kwa sababu wangenipa hiyo barua mimi, ningekuwa nimeshawatafutia fedha zingine ili mradi uendelee. Hawa kiutendaji serikalini, huyu hawezi kumlazimisha bosi wake aliyeko pale mkoani, wala hawezi kumlazimisha bosi wake aliyeko kule Dodoma. Hawezi, kwa sababu naye anapalilia yake, tunajua anapalilia nini. Lakini ukiwa mwakilishi wa wananchi moja kwa moja, hata kama hauna nafasi waziri, lakini ukiwa mbunge tu unaingia ofisi yoyote mahala popote, kwa sababu walio nyuma yangu ndio wanaohitaji hiyo huduma, na mimi siwajibiki kwa yeyote zaidi yenu ninyi mlionichagua. Mnanielewa vizuri? Ndio. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu,
mradi huu wa maji lazima tufufue, na lazima wananchi wa Kirogo mpate maji.